Unajua mimi nakupenda. Kweli? Ah, nakupenda sana. Yaani. Kwa hiyo tabasamu yako. Ni kama maua inaniua tu. Kweli? Eh. Sasa mimi niko na tamani. Acha. Tamani tu kama uji mwagile. Acha. Ni tuwe tu bagua mieni. Sasa, tutaonana mimi tena. Tunaweza nana pia. Sasa, kisha saa ngapi? Saa kama saa hii. Utakuwa umevaliaje ndio nikujie? Nivae tu venye nimevaa alafu uvae venye tu umevaa. Sawa, mimi nitakuja nikikaa hivi. Hapa ni sawa. Oh, kazi nzuri. Sasa uko smart. Eh, sawa. Tuonana na kesho. Eh. Sawa. Bye. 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 The next day. Nilijua atakushika, eh? Wewe ndo unaweka msichana wangu kila siku. Anachelewa na unamuita leo tena unataka kumpatia mimba. Hapana.